Hello wakuu, karibu sana kwenye channel, na leo nataka tuingie kwenye story kuhusiana na Kamuhunjia. Hiram Kamuhunjia amezungumza pale wakiwa na waifu yake ambaye anajulikana kama Grace Mwai. Hiram Kamuhunjia amekuwa kwa limelight for quite some time, lakini watu wengi sana kwenye social media wamekuja kumjua wakati ambapo alihost au Mosh Kizangila. So that's the time that watu wengi sana wakakuja kujua, ala, kuna huyu jamaa anajulikana kama Kamuhunjia. So Hiram Kamuhunjia wali have a conversation with Kari, Priscilla and Benito Morio kwenye YouTube channel ya Kamuhunjia. And do you know what? Guess what guys? Kamuhunjia akasema kwamba yeye na Grace Mwai huwa wanaomba before Zegzi. Before wanyanduane, before wagudhane ororo, huwa wanaomba. You can imagine, so wanasema Mungu tusaidie, hii kitu ipenye vizuri. Ama hii maombi inaendanga aje? Saajia tusaidie, hii kitu ipenye vizuri, na isikatalie ndani. Ama ayo maombi inakuanga aje? Anyway, so that's what they have said. Kwenye ile conversation ambayo walikuwa nayo, that is Kamuhunjia, Grace Mwai, we have Kari, Priscilla and Benito Morio. Now you are up to date. See you on my next one. Bye.